How are you guys? It's a slow Saturday for me. Naelekea kule Kahawa West, najua 44. Hiyo ndio base yangu. Okay. Jambo jambo. Hi Miriam Mwende. Acha tu nioshe kamera kidogo hapa. Ni panguze tu kidogo. Yay. Evans, how are you? Josephine Wangari, Miriam Key, Pesh. Naelekea 44, please nilitoka, please nilikuwa nafanyia, nilikuwa nina, acha nioshe hapa ili kukue kusafi. Please tulikuwa tuna, nilikuwa nabebea 44 kama Makanga. Niko careful huku, huku ni base. Hii ni base. Yes, diyo mimi 44. Watu wa 44 wako wapi? Watu wa Kahawa West. Hii diyo place nilianzia. Nitamwesha pali nilikuwa ninafanya tebea Kamulu. Hata Kamulu nitakuja. Ni David from Kamuthi housing. Nimepitia huko watu wa Kamuthi. So hii ndio base yangu. Hapa. Sinona hawa madonda. Wengine tuko tunafanya kazi na wao. Tani fungue ni wasalimie. Ujamaa kuona. Anachukua wadhi. So nimeingia 44. Kahawa West. Nakumbuka tukisema hapa hii place ilikuwa inaitwa Congo. Ilikuwa ina yes hapa. Okay. Hapa. So nilikuwa nasema 44 beba get the rise mama nikiwa Makanga. Na sasa yumba zeni nilikuwa na degree. Unajua vile hiyo story yangu taipeana vizuri. But vile kulifanyika nilikuwa okay, nikiwa Kampo kitu fulani ikafanyika. Wazazi wangu wangeweza kunilipia fees. So ikabidi nilikuwa na two options. Either nitoke Kampo na nikose kurudi ama nitoke nianze kuhustle. Hii inaitwa Bima Road. So what I did, nikaamua nitoke Kampo, nikakuja nikapewa kibarua hapa ya kupika mandazi. Then nika hapo ndipo nilianza kuwa Makanga. Na nilikuwa ninalipwa 25 bob per day. 25 bob per day, imagine. Kuna jamaa sasa huku umebadilika huku. Nitamwonyesha hata pale nilikuwa nakaa kwa nyumba kingine kama bati hapa, nitamwonyesha. Nilikuwa nalipa dhao. Na hiyo dhao haikuwa inapatikana. Hapa nitaingilia hapo nimuonyeshe. But sasa wacha nimuonyeshe pale nilikuwa nafanya kazi ya hoteli. Kibadaski. Unaona hapa? Hapa hizo siku kulikuwa na unaona hapa kwa stage sasa hapa haikuwa Naivas, kwa inaitwa aje hiyo super hizo siku, kwa inaitwa sikumbuki, but ilikuwa inaitwa aje hizo siku, acha nisifunge jia. So hapa kulikuwa na kipadaske hapa. Wale watu hawaelewi hizi
kuhustle. Sasa hapa nilikuwa na hapa ndio nilikuwa nimeajiriwa na pika mandazi. Esajo supermarket. Yes, wewe jamaa ameisema Felix. Yes, wewe inaitwa Esajo hapa. Siku hizi ni Naivas. Hapo. Hapo ndipo nilikuwa na nini ninapika mandazi. Sasa nikaanza kupata squads za matatu hapa. Nikajilea, tuko tunaita kujilea. Mimi nikikupikia chapo. Unaweza amini. So hapa nakumbuka kuna hoteli ilikuwa inaitwa Horizon hapa ile na hii restaurant. Hapo ndipo chipo za kwanza. Tulikuwa tuna nini hapa? Watu washabadilika huko. Oh, hapa kuna supermarket nyingine. Ni aje? Safi. Mnaendelea aje? Poa sana. Sawa. Una bado mnawaona? Hapa sisi ni mara tatu. Sawa. Sinasikia sasa hapo ndio niko nafanya. Nafanya hizo. Watu wengine sasa I think washabadilika. Acha niongee na huyu. Niambie huyu anafunga jia kwa nini? Wewe! Unafunga jia kwa nini? Ingine unawashtua hivi. Si unaona wana? So hapa yake hawezi nijua ukiwa na mask sawa kujui. Kwa sasa wengine So unaona? Niko tu hii place. Kuna wale wa kitambo hapa. So napiga U-turn mwisho pale nilikuwa nakaa place nyingine hapo place nilikuwa nakaa kahawa moja ya thau ya mabati choo ilikuwa nje maji ilikuwa nje maji tulikuwa I think tunanunua na huko imagine so acha nifike hapa ile tuone inaita junction sasa nyingine ukikuja kujilea unapata wadhi hapa. Wenye mlikuwa nao hiyo route unawacha kingi. Mimi ukaa mtu kuwacheki kiasi. Hii ni Kahawa West. So sikuwa tuko tunavaa uniform huku kwa michuki. Acha nitania hapa. Acha nifike pale chini nitani. Ili nimuonyeshe pale nilikuwa na cap. So hiyo hao ilikuwa ya dhao. One the audio nilikuwa nakaa hapo. Na ilikuwa kazi mingi sana kupata hiyo bao. Acha naweza tania hapa. Hiyo chochoro lakini iko na maji sasa acha nirudi nyuma tu nisipitie hapo. Habari zenu? Niaje wananunua? Sawa. Sasa saa hizi siwacha tu nimekula tu saa hii. Habari, hai. Mafanso wangu huko. So. Sawa, pole pole tu. Jamana ya meweka. Meka. So, 44 ilikuanga hivo. Hile nilikuwa na watafuta huko. Vipi boss? So squeeze me grow hakukua in fact nikiwa huko kwa matatu we ni aje we iko clear so hiyo ni 44 sasa Kahawa West. Ati niwa promote. Nani mwalaka ni promote? Miata nikiona jamaa, kazi yetu ilikuwa ngumu. By the way nilikuwa na jaza. Siku hizo kulikuwa na madhri zile kubwa. Najua kuna wale wengi waku wamezaliwa. Madhri hizo kubwa. Ulikuwa unakuta kusimama ilikuwa. Saa ingine kusimama ilikuwa 10 bob. Na kukaa ikakuwa 15. Sasa imagine, unakuta watu wamekaa. No, watu wamesimama na viti hazijajaa. Imagine likuanga hivo.
Sasa hapa Keno hapo na kuna super ingine ilikuanga hapa. Hapa kuna clean shirt. Sijui ilikuanga super gani. Si Esajo. Esajo na ingine ikakua sikubukagi ilikuwa inaitwaje sasa. Kuna hao watu wengine bado. So unaona. Sasa hapa ndipo nilikuwa na hasolia. Kazi ya ya Makanga nimefanya. Then nikapromotiwa nikakuwa driver. Yaani sasa hivyo unasikia watano watano haraka BS. Sasa nilikuwa nafanya hivyo. So that's what Palema supermarket. Yes, ilikuwa buda. Foxy. Huyo nazielewa sana hapo. So hii place hata nikitoka hapa utaona wa mama pale alikuwa ninakuja kununua vitu. Alikuwa anaitwa aje wa Budhia. Hebu acha nishuke hapo niende pande hiyo. Acha niende pande hiyo. Uone hao mama tulikuwa tuna. Wa Budhia ni ato ile. Sasa wa Budhia. Sasa. Good. Miaka mingi. Na ninakuonanga kwa TV mara mingi. Niko ninakuja tu kusalimia watu. Udi salimia watu wale walikuwa unaniuzia wasalimie. Wasalimie. Mama Kirago si yuko pale. Oh, Mama Kirago. Ebu wasalimie watu kwa video. Oh, kwa video. Mimi yeye alikuwa ananiuzia nyanya. Ah, Mama Budhia. Wapi wa Kirago? So nikiwa bachelor dua ya wira ma alikuwa hivi si mwana sito si wacha hiyo nitakuongelesha tu na nimesha nilikwambia ukiwa kwa unga nakumbuka ukiwa kwa unga nikakwambia utafutie vijana kazi wa Kirago au mama ndio alikuwa ananizia vitu nikiwa bachala tunasalimia na hivi. So siku mingi nimekuja kutembea boku gata tembea siwacha ninunue chai tu kadogo tu hata kama si kengi hiyo si mtagawanya hiyo sawa subarikiwe sana sawa maremia goku niguo na wewe usoke nigo mugeithia muno wewe usoke niguo ni usoka si unajua nikiwa hapa nilikuwa nga bachala sawa. Sawa. Barikiwa. Asanti. Sawa. So mama ndio alikuwa ananiuzia nikiwa nikiwa bachelor waniuzia nyanya. Wananiuzia nyanya na kila kitu. Habari. Uko sawa? So, nataka kumwonyesha pa ni kwa nakaa. Acha kuna jamaa na overlap hapo, acha tu aende tu pole pole. Mambo. Ni uko na haraka sana. Mtu wako hapo ako na haraka. So, hiyo ndio place nilikuwa. Nina hasolia sasa. Audio mama wale walikuwa wananiuzia nyanya na nini? Kuna jamaa alikuwa ananiuzia makaa pale. Sasa acha nimpeleke pale nilikuwa nakaa. Sasa ndio tunaelekea. Unaona hapa? Hiyo nyumba ya mabati. Hiyo hao. Wacha nimwambie kitu moja. Tulikuwa nakaa my neighbors walikuwa madem fulani, walikuwa nakaa hapo ndio walikuwa yani ulikuwa tata mchana saa ile siko job na au madem walikuwa wanafanya kazi pahali kwa pub. So mchana saa nyingine wanatrain watu na mimi niko huko kwa hiyo room nyingine imagine. Ati inaitwa Mkoyo hapo. Kikuyu nakielewa sana Josephine. Sasa unaona hapa, acha nimuonyeshe pale kwa naka. Hiyo inaitwa kwa Wanjeri. Sasa unaona hutu tu nyumba sasa. Sasa hizi ni nyumba ziko na biashara, zinafanywa biashara hapa. Hapa ndio niko nakaa.
Naona hii nyumba ya katikati iko na hiyo mlango hapo ndipo nilikuwa nakaa. So, au mademu alikuwa nakaa, mimi nilikuwa nakaa ya blue. Au mademu alikuwa nakaa kwa hiyo ya green. Squeezy. I think zimejengwa. Ah, si uto. Ni uto sasa. Hapa. Hapo. Habari zenu? Eh. Hapo ndio nilikuwa nakaa. Hapo sasa. Yo, hizo nyumba. So, hapo nilikuwa nakaa those ladies walikuwa nakaa hapo kwa hiyo hiyo ya nini na mimi nakaa kwa hiyo hiyo nyingine. So, sasa ni kutani. I think nisha shamuonyesha sasa my roots. Ni 44 Kahawa West. Hapo ndio nilikuwa, acha tu nitania hapa. Unaona bado niko na marafiki huko. Niko naingilia hapo Mkoyo. Acha tu nitania hapa ili nisikue na sitaingia kwa hiyo nini yote. So, hiyo ndio zilikuwa route zangu. Hata nitashuka tu alafu ni walk. Hapo kwa stage. Natafuta pahali niweke gari alafu ni walk. Wacha niweke headphones. Ili ni nimeweka nini? Niweke headphones ili as I walk nikichukua video. So hapa sasa. Unaona hapa hizi nyumba tatu za mabati. Sasa nilikuwa nakaa kwa moja. Madhidi alikuwa anampata home. Amekuvukisha mbali. Hapo Mkoyo hapo. Hapo sasa hapo nilikuwa nakaa. So guys, what I wanted to tell you is that your past sometimes does not determine your future. What you do with the present, that's what determines how you will be. Kule njama mefunga hapa, njia. Wani sawa tu, atafungua. Yes, sasa, huku ni roots. Tani putoni. Sasa nikianza kuinteract na watu, nitafunga. Nitafunga maso. Hii place naweza weka gari hapa. Let me walk. But ubaya sasa hapa mtu naweza funga jia. So acha tu niende tu. But parking huku kupata dio noma. Naona watu wanapaka hapa. Maji point. So naweza weka hapo. Kidogo tu. Nione kama nikiwalk. Nikiweka hapo ni sawa? Sikai. Nanua kitu. I hope sitakufungia. Sawa. So guys, hapo ndipo. Wacha sasa nikitoka. So, ndio mimi sasa. Mtu anaweza uliza swali. Sio kama mnanisikia. Hebu niambieni kama mnanisikia sababu nimeweka headphones. Niambieni kama mnanisikia. Hizo miaka zilikuwa zile miaka. Si. Alafu unaonyesha kwa Wamasha hoteli pale kwa stage. Hiyo time ulikuwa donda. Hapo kwa Wamasha. Sasa creative yangu sasa tuna nani. So, munanisikia guys, tell me whether you guys are hearing. You can hear me because nimeweka headphones. If you can't hear, nini. So this is Kahawa West where I grew up. Oh, kama Waringa Mwangi, Damaris Ngure. Naitwa Lydia. Sasa, wacha nisalimie. Wacha nivae mask, nikasalimie Makanga sasa huko. Ndio mimi sasa huyo. Put on mask. Kuna jamaa hapo wa nini. Sasa kama niko clear, kama unanisikia sema jambo.
Yes, we can. Eric Moranga. Sasa, I'm heading to where? Idio 44. Pali nilitoka. Wacha niache specs. Ama nikae tu. Ninarudi. Aha. Sasa ndio mimi sasa. Nikasalimie, nimuonyeshe sasa. Ama niende nimuonyeshe pahali nilikuwa kwa zana kaa. Ehe, niambie unanionea kutoka wapi. Ndio mimi. Yes, huku ni west. Ah, sasa nakuja jodi. Sawa. Eh, so hii mtaa lakini hizi acha niende ni lakini watu hawezi nijua vile nimevaa mask. Hebu nisalimie mtu. Ndio mimi. Hata wale watu walikuanga hapa. Naona kuna tuvia tunaweza nunulia Anita hapa. Diaje mwenye viatu? Do ngapi? Eh? Tua mtoto mdogo, eh. Bei ya hizi ni sumu mbili. Nataka kununulia katoto kangu. Huu ni hii ni za miaka ngapi 24? miaka 3. Hizi ni kubwa. Kastana sasa. Na hii miaka na miaka 7. Siko sure. Wacha tu nitakuja na wao. Sawa. Eh. Bwana kununua viatu lakini sijajua ni. Mali niko nakaa na Stasia ndio hapa sasa. Muko maana kuona Kemunto. Naenda hapo saa hii. Kwa hizi nyumba sasa. Naona hapa. Eh, hey, how are you? Good. Umeniona live? Oh yes. Ndio hata niko live sasa hii. Huyo ni Hapo anataka kuonekana lakini ambaye acha. Nataka kuonyesha watu pale nilikuwa nakaa. Hapa. Jambo. Nilikuwa nataka kuonyesha watu pahali nilikuwa nakaa. Nani? Watu pahali nilikuwa nakaa. Wapi? Kwa hii nyumba. Ulifanya aje ukakua hivyo huko? Kwa aje? Si nimehustle. Nimehustle. Nilikuwa nakaa si hizi nyumba, si hizi nyumba za Wanjeri. Nilikuwa nakaa hii ya katikati. Hii. Habari mam. Sasa nilikuwa nataka kuonyesha watu pahali nilikuwa nakaa. Nilikuwa nakaa kwa hii nyumba. Iko wapi? Hizi zilikuwa tatu za mabati. Si hizo hizi zilikuwa tatu. Sasa nilikuwa nakaa hapa. Unaona hapo? I hope watu wanaona. Sasa. Niko live on Facebook. Sasa. Hello. Niko naonyesha watu pale nilikuwa nakaa. Hii mtaani. Hapa. Si niko nakaa hapa kwa hii nyumba. Hii moja. So, ndio niko naonyesha watu. Sasa guys, mmeona pale nilikuwa nakaa? Hapo. So, na ilikuwa inanifit poa sana. Unaona bed nilikuwa naweka. Nionyeshe pahali nilikuwa naweka. Kitanda nilikuwa nimeweka pande hii. Hapa ndio kulikuwa na kitanda. Hapa. Kasturu hapa. Unaona? This is the place I used to stay. Ni kitambo.
So na those ladies walikuwa na kaa, those ladies namwambia walikuwa na kaa hiyo nyumba nyingine next na jamaa mwingine anaitwa Mwangi. Hiyo next. Na tuko tunaingilia pande hiyo tunaenda kuchota maji na huko. So wacha wacha nitembee sasa. Nimeonyesha watu. Sasa I hope umeona. Sasa hii. Si muna haso. Oh, mpaka kutoka 2012. Ilikuwa kitambo hiyo. So, wacha nitembee kwanza nitarudi niongee na hawa. Mimi sasa nafanya kazi ya kupeleka watu huko kutembea matua, tua na nini. Hiyo ndio kazi nafanya. So, nitakuja niangalie kama kuna nguo naweza nunua. Yes. Acha ya mama. Sawa. Wacha nitembee. Jina ni nani? Naitwa Mama Alpha. Mama Alpha. Sawa. Hata watu wanaweza pitia hapa kwa Mama Alpha mununue nguo. Sawa, wacha nitembee. So nimekuta sina ka kitu kwa nini? Acha niliacha ka kitu. Ndio mimi. So sinaona sasa huku niko. Inaendelea sasa ninarudi. Narudi kwa stage. Niona kama kuna wale makanga tulikuanga tunafanya na wao. Kuna watu tu wana I think kuna watu wananiona live sasa wananijua. But watu wengi hawezi nijua nikiona mask. Za macho ati Judy za macho. Anastasia ati bathroom na choo. Hizo zilikuanga nje. Na huko the other side. So ndio mimi. Sasa niende nisalimiane kwa stage. Kwa niwasalimia. H ni aje? Sasa si unaona niko live. So kuna place ilikuwa inaitwa Daniel Steven Memorial hapa tulikuwa na shule siku hizo. Na hapa ilikuwa club ilikuwa inaitwa Mukoyo. So si hivyo. Si hivyo my time. Ulisema miwani na mask ni kama corona na BBI. We. Hapa ni Kahawa West. Wapi? Hapa Mukoyo. Jerry Miriam. Promote Mama Alpha. Nitakuja hapo. Kuna jamaa alikuwa ananiuzia makaa hapa. Naona hapa alikuwa anaitwa wa makaa. Sasa. Ako wapi nani wa makaa? Akora goha. Wapi? Unataka selfie? Sawa. Kuja tupige. Na niko live sasa unaona. Sawa, kuja tupige. Bali sasa itabidi nikuwe na mask. Mbona usitoe mask? Nimetoka kwa nyumba kibio. Anapigia mzee nimwambie tio kwa hapa. Ambia mzee, unajua vile alikuwa anatuuzia makaa. Kuja. Sasa nifanye aje? Nitoe mask. Toa mask. Sawa. Hivyo tu. Ndio ngena mzee. Sawa. Okay. Yangu tabii mimi. Eta imagine mzee kwanza. Sawa. So guys, dio sisi. Sawa. Sisi kwa sawa sasa. Sawa. Okay, sawa. Sawa. Hivyo. Anakuja mzee? Anakuja sasa. Tremsha kabisa, tremsha hata mimi nimeka chini. Sawa. Mjita Lamchako kwa Facebook na naona kufuata sana. Lamchako. Lamchako, yes, naona kufuata sana. Okay. Ka selfie lazima kakue, sawa. Yes, so guys, ndio hapa sasa hapa ni kwa soko. Anakuja ama nikimbie pale nirudi? Hello.
Sinaweza kuja hivi nirudi. Najulisha mwita kika hapa sentimenti barabara ya 123. Oh. Okay. So hapa ilikuwa tulikuwa tunaita Mukoyo. Mukoyo ndio hii video nikaekwa chini. Mm. Anaa kuweka nini sasa? Rauda, ka selfie sasa lazima ningekubali. Yes. Damaris Banjiro, Josephine. Na kucheki nikiwa Dubai salimia Kabu Wajisa nitamsalimia. Hata mimi nimepiga selfie nikiwa hapa. Weje ndida. Ndio hiyo. At least hapa ndio nilikuwa nanua makaa nikiwa within nikiwa bachara. Sini na hapo kwa nini? Sini fike kwa stage salimia watu nirudi kabla ya kuja. Usitoke sababu nadhani nimekimbia sana. Niko pale. Hello. Acha nitafute githeri. Eh. Habari. Si nataka githeri kidogo, ni ado ngapi? Date. Nataka na kuna pahali. Amekuja. Ukimaliza uniite hapa. Naona kutafuta githeri. Bima Road ati mananasi. Yeah, Mukoyo Road, Bima Road iko pale ndio. Sina ijua. Mpaka Borokero uko ndani. Waje nifanye hivi. Juu ya time nitakuja nimsalimie. Nitakuja. Nisalimia hawa, then nikuja. Because niko live on Facebook. Okay. Nina Kabu. Alafu nina nini? Shika. Uniondee githeri ya dhati. Na yako ya dhati. Nataka kuonda hiyo githeri ya dhati hapo. So, natafuta wale Makanga tulikuwa tunafanya na yeye siku hizo. Ako wapi? Acha nimsalimie. Namsalimia tu juu ya siwezi kaa sababu niko nini. Sasa siku mingi. Unaendeleaje? Inaendelea poa. Niko nilikuwa kwa Facebook nikasema niwaonyeshe pahali kwa nanua makaa siku hizo. Sasa. Sawa. Hapa ndipo nilikuwa nanua makaa. Hapa watu wanaona. So na yeye ndiye alikuwa ananiuzia makaa. Sawa. Oro. Sauti nao. Lakini ni stage alafu nikuje. Sawa. Sasa. Mambo. Habari zenu? Ninakuja kwa matunda hapa. Sawa. So nitakuja nikule. Niweke avocado kadhaa. Zile zijaiva, zile zimeiva na machungwa. Nitakuja kununua. Kama za 100 hivi ama 200. Sawa. So unabeba na dongo ngapi? Niko mulagi ko. Taura kwa nabi ya shigana. Ate? Eita bobo. Asha, tida ishi. Saisi endi. Nilikuwa kama Makanga hapa siku hizo. Sawa. Nyinyi ya Mungu umekuja kwa hii barabara. Huyu ni nani? Asha unake doke itafara. Nasikia jabana ni beba hapo. Mzee nita. Grace Irongo, sasa huyo mzee. Aki na vile huyo mzee ameinsist. Yes, ameinsist. Uh-huh.
Hapa ndipo kwa soko sasa. Acha niende. Nirudi kwa Abudhia. Habari zenu? Natafuta wa Abudhia. Wabudhia kwa wapi? Wabudhia? Unaona nimerudi tena? Sasa, wacha nizunguke sasa, wacha niende, nikisalimia watu. Nitapitia tu, wacha niende kwa stage. Ni makanga gani wanakuwa, madereva wanakuanga huku siku hizi? Wako, wale wa zamani, wako tu hapo. Wacha niende ni waangalie. Wengi sana wako. Sawa. Niguo. Sawa, hiyo tutaongea. Ndiyo mimi. Ni aje. Aya. Umeka jamu. So. Sasa nataka kwenda kuona kama kuna makanga walibakingi. Hao ni mama wa soko. Lakini hawezi nijua sasa. I think ni miaka mingi sana. Miaka kama 20 hivi. Sasa ni kutulia jo. Squeeze ya niko base. Nasikia. Haizi jua ni mimi. Nionyeshe dereva moja wa kitambo. Unionyeshe dereva moja wa kitambo. Hapa anawezi wa kitambo. Kitabu gani? Kama 20 years. Kuna. Ulikuwa unaenda na gari gani? Yes. Ndio hivyo. Nilikuwa nakuja kusalimia madereva tu wale na makanga tu kuanga nao. Hizo siku. Akina pavu, okay. Sawa naona. Buko sawa lakini. Ku hustle tu hata sisi. Sasa. Wacha niangalie nione vile nitafanya. Nione ile kama hata ka lunch tuone ni aje. Sawa. Guys, audio. Mask makusaidia ujulikane sana. Hapana sijulikani juu ya mask. Oleko. Oyono. Aya uni koigi. Koigi. Unanikumbuka? Ilikuwa naitwa nani? Tuko tunafanya kazi naye kwa hoteli. Koigi? Hoteli? Hoteli gani? Kwa Masha? Unanijua? Koigi unikumbuki? Wacha nikumbuke. Kwa hiki tuko unafanya kazi kwa hoteli. Napika chapo wewe unapika mandazi. Na mbona hiyo jina nasahau? Saimo. Koigi. Mema. Naona siku hizi anajilea. Amekula vizuri. Sawa. Mema. Sawa. Beba. Koigi. Wewe jamani, tuko tunafanya kazi na yeye. Wape macho toa mask, hapana. Haa, wote madere. Wewe ulikuwa naitwa Jao? Wewe ndiye Jao? Na unajua mimi? Ni aje? Hizo miaka. Na umekula vizuri. Ujamaa. Ujamaa. Naona wewe saizi uko poa. Selfie. Siko mbaya. Jao tuko tunafanya kazi na yeye. Hizo siku. Isichome picha. Ndio huyo hizo miaka. Saimo sasa ndio mimi. Nikiwa hadi walifuzaga kazi hapa kimakanga. Unajua hawa ajui. Uja madi walifuzaga kazi hapa. Donda, siku za kina Kilbab. Na inaitwa nini? Safari Bonfire Adventures. Unajua? Bonfire.
adventures. Yeah. And safari. Yes. Garden City Mall. Yes, hapo. You're the director? Yes. Patia card. Asa sasa nyinyi mnajile. Ah ni aje. Ah hii na uja ba. Sasa. Leo nimekuwa nikiambiwa sana sana. Si upeleke vitu zako huko kwa kazi. Sasa mimi nilikuwa na mimi nilikuwa najile hapa kaa nyinyi. Sasa juu umekuja. Sasa hizi unajua utalii imeaffectiwa. Wacha maneno iishe. Then tuone bila tatizo. Sawa. Acha nimpatie kadi. Wale wa sijui kadi kuna kadi. Neguo. Neguo bodo akiulia kwa hili. Wewe tu bodo kwa hili. Sitampatia zote. Muta, watu kama wawili. Toto sawa yani. Simon Kabu. Hata mkienda Facebook mnaweza nitafuta. Yeah. Sawa. Anytime. So sasa wacha nizonga zongee kidogo kwa sababu niko nini? Oh, okay. So wacha tu kuzi lunch sijui na kuanga do ngapi. Okay. Hiyo acha tu inaweza. Okay. Wacha tu watu wajile kidogo. Ah. Oh, sawa. Sawa. Neguo. Wewe acha tu ongee. Sawa sawa. Asante poa. Ndio mimi sasa ninatoka. Nimepata madondo wale tulikuwa tunafanya na wao. Sasa acha nirudi sasa. Nini? Koigi. Sasa kwa sababu ya jua kupika chapo na wewe. Yeah. Chukua hiyo dhao. Asante. Msimamo sawa. Thank you sana. Ndio safi. Eh, wewe tuongea yeah. Sawa? Ah, sawa. Si unajua? Yeah. Hatuwezi shindwa vile. Koigi za macho kwake by the way. Roho safi. Beba ta. Roho safi za macho. Sawa. Beba. Jadi. Sasa. Niko live. Jeshi nimwachia Esther nimwachia Kanyamu. Alafu sasa. Niachie alafu. Sasa. Ya, lakini si live. Tuko live. Kwa hiyo na. Sawa. Situonge. Ako wapi? Hapa kwa sawa. Nitakabu hivyo. Niko live. So guys, nataka kutoka live. Kabio. Uingia hii live, wende straight. Hii ni bado inakuanga. Hii mlango. Sawa. Abdi enda mgaidi ya. So guys, nataka ku. Sati daishi. Sasa, wacha guys nitoe, tutaongea mataimu zake. Niambie vile ulifanya ukiwa nini. So, wacha kwanza nitoke sasa. Wacha niingie kwa soko. So, dio mimi, aye iblis. Wewe usikonge wewe jo. So dio hiyo. Sasa wacha tu ni. Nakuona from Tanzania Kigoma Jacob Bahati. Mambo. Na Austin nigemnulia boots. But sasa sijui size yake. Nitakuja na yeye. Kuja tununue huko. Boots . Ni yule kwa hiyo. Wamete sa ni wewe. Unanikumbuka? Hello, sasa. Sasa. Acha nitakuja ma time. Anita. Ama? Wa meti ready ati aishi? Tuko ni leo 550. 550. Hii.
Kweli? Hiyo ingine iko wapi yake? Na Austin. Austin anavaa namba? Sijui. Niambie miaka yake ama class. Ako na miaka 7. Hii iko wapi hiyo ingine? So wacha kwanza ninunue kiatu. Ya Austin iko wapi namba? Austin ako na 7 hii, si ndio? Eh. Moja. Ah. Hasana ile ya. 3 years ni sawa hii. Hii iko sawa. So unitolea ingine ya yeah, 7 years. Nikupatie 1000. Zote mbili. So basi nimenunua kiatu. Wamete kuna mtu anaitwa Joki Dirango amekusalimia. So guys, watching ako Dubai. Unamjua? Wamete Joki Dirango kuma Dubai. Na kugaidia. Huyu. Joki, wamete die huyu. Huyo. Amekusalimia. Nani huyu? Simon. Sasa. Acha nitoe hii hadi juu. Oh, ah sasa unajua maska hiyo watu waodani. Hiyo ndio hiyo, nipatie hiyo nyingine. Ya 7 years. Mtu wa 7 hii ni ya. So, wacha ninunue kiatu sasa. Ninaambiwa Austin anavaa 37, 38. Kuna mtu aitwa Joyce Mushiri anasema hivyo. Miaka ngapi? Miaka 7. Anavaa 38 ya Yesu vaa. 38 ni mingi. 38 ni kubwa. Ni kijana? Eh. Mwaka sio. Hii ni 35. Na inaonekana kubwa. Hii ni kubwa. Wongo. Hii iko sawa. Iko sawa? Kiuza duka nitakusimamisha ni. Nichukulie nyingine. Chukua hii. No. Hapana. Hivi epoa wale. Idio better. Wamete hii. So opposite na describe kwetu. Hapana. Mimi imeniambia ni 550. So nikiwa ikiwa na hii mbili ni sawa. Ongeza 200 peke yake. Kwani 550? 550 times 2 ni nini wamete? Hapana, si times 2. Natengana na size. Kijana iko juu. Sauti yake kidogo hapa. Masi ni poa jo, ukipatana na mtu mwenye ako na deni yako, mtapitana tu. Mtu anasema hivyo. Mimi hata isipokuwa ni chatuta, nisike kujua. Hizo viatu moja ya Anita na moja ya Austin. Wamita hakuna shida na kuongezea hiyo shilingi 2. Wacha ni promote wale watu. Ndio hiyo. Hizo 2. Eh. So guys, bye bye for now. Wacha ni sasa bye bye for now. Ndio hiyo.